Napenda ni vitendo, si maneno maneno. Leo nakupa kitengo, kwa kufika malengo. Umesiba mapengo, kwa upendo upendo. Bwana wana singo, anseni vikao vya sendo fie. Mana, mrembo nakujuza. Mama, nashukuru. Woo!
Alleluia, Abba. Alleluia, Abba. Karibu.
Bibi Mutu, Bebe Mutu. Una gracia, Anja ni wako mama. Amone cholo. Tupe malinga wewe. Kimba na kimbo. Pimba na pimbo, pimba na pimbo. Zuchu kwenye uwanja. Zuchu, shikote mama, shikote. Excellence Félix Kabangimungu. Abarega uwanja kwa barobo, karebo, karebo. Nipanze kubunishi. Pimbo na pimbo, bana ba. Shinkoto, o shinkoto. Pimbo. Pimbo na gracie, shinkoto. Pimbo. Pimbo na kusahau zote. Mama Cristina. Nene d'attaque. Eric Tezo, l'intemporel.
fimbo na fimbo mama zote. Tokyo mama Christina. Kila kusawa DJ ambaye ni Gitambo. Kwa desi kwa shaka zimoto jamani DJ. Mama Grace, baridi naingia mama. Kwa desi mama. Eric Kwanya mama. Benvenuto jamani, benvenuto, wanja ni wako. Benvenuto, wanja ni wako mama, wanja ni wako. Benvenuto jamani, benvenuto. Timbo. Wanja ni wako mama. Wanja ni wako, bila kusahau baba J. Alex. Mama Grace kwenye uwanja jamani, mama anangara huyo. Bila kusahau baba J. Alex J. Ramadhani. Mama Grace wewe. Kwanza kwake jamani. Bebe moto wanja ni wako, bebe moto unaleta baridi, bebe moto. Mama Jori oye. Mama Grace, Mungu akupe nini mama, wanja ni wako. Karibu nambari kakadensi. Karibu nambari kakadensi, karibu. Mama Grace ametuua hapo. Mama Joni kwenye uwanja sasa. Kuja vikwazo mama, kuja vikwazo. Bi Mama Grace. Bibi Kristina kwenye uwanja jamani. Maria uwanja uko kwenye baridi. Maria densi kwako mama, densi kwako Maria, changamusha mama. Maria kwenye uwanja. Bibi Kristina huyo sasa. Bibi Kristina. Bibi Kristina. Bila kusahau Bibi J. Bibi J. Karibu shangaze moto. Pima wako. Kipala kwenu bwana. Mayaula.
tupe densi wa majoni, wa majoni tupe densi jamani. Tupe densi mama Joni, tupe densi. Wanja umeingia baridi mama Joni. Samina. Mama Joni namba 2. Bila kusahau, bila kusahau baba Joni. Queen Alexi. Kipona kwenye wanja. Kipala kwenye uwanja mama, utaua mama. Hakuna muda wa kuwasha taa, mnyama waka. Jamani nabareka wewe. Maria jamani, ito ingine baredi umetugia Maria tupe densi. Mama Joni sasa, unja jikozo mama. Achia, achia. Nabareka oe. Bibi moto, tunalonga densi bibi moto, kabamo biba. Bibi moto jamani, mama Alex. BBJ, BBJ, tunalomba densi BBJ. Jamani pata densi kwa BBJ jamani, pata densi kwa BBJ. Sukuma, ok, ok. Lomba kati, lomba. Naito Kutolo mite, gula kusaa kwenye Alexi Baba Joy. Nabarega e, Bakamo Bimba. Kongole Kongolese. Lomba kati, lomba kati. Eta we. Go, Bin Panther Man. Mama Grace. Upe densi mama nabarega. Toa densi kwa mama nabarega. Bini bibi Christine, Christine we. Bini Alefo DJ, Bini Zambo. Baba J, oe. Nizea J, wewe. Nizea J, zamani, oe. Bini Alef. Toa densi kwa chikola jamani, toa densi kwa chikola jamani. Toa densi kwa chikola jamani. Oki namba 2. Angate moto, wanja umebana mama. Comes to Musa Ampa.
Ah, danse comme une grâce. Confie la mise en bateau. Atamo binda. Baba, Dibijiai kwenye uwanja jamani. Kaka densi kwa Dibijiai. Kwa densi ujua taratibu, ujeni nyingonde kwa Dibijiai. Dibijiai jamani, ana mandondo yake jamani. Kwa densi kwa Dibijiai jamani. Dibijiai oi. Dibijiai kwenye uwanja jamani. Toa baridi Dibijiai, uwanja ni wako. Unaitwa Papa Mobimba. Tangaze moto sasa. Ipedesi shika. Moto sasa, tupe na njoja mama, tunakuamini namba moja wewe. Angaje moto sasa. Go, Dancy, Amazon, oh!
Mama Joni oye. Wewe makala sasa jamani, wewe unahitaji maombi. Ata toe makala, toe makala hii. Kipona uyo. Mama Joni uyo. Mama Grace. Bibi Jay, jamani, Bibi Jay. Toa dance, toa dance, mama. Udongo ni wako. Mama Kashinde, toa dance, mama. Bibi Jay, uyo, jamani. Bina kusawa, Bibi Jay, jamani. Jinsi nzuri kama nini. Baba na tamani kuwasha redio wengine niwashe disi. Toa dance kwa Bibi Jay jamani. Mawazo oye. Bile manga, bile manga. Yes. Hiyo ni kweli, bila manga na Yesu. Bila kusahau Sunday. Bila manga, bila manga, bila Yesu, bila manga. Hata wamekala lola mwere wana tatai. Ata wa mikolo lola jei wa mekatai. Ata wa mikolo lola jei wa mekatai. Mama Jenny bipe rikwazo, mama hunde rikwazo. Mama Jenny, Bibi Jay kwenye mziki mama. Dunja vikwazo Bibi Jay. Bibi Jay vunja vikwazo, tuwa na mwambea Bibi. Jamani, jamani, Maria, barebe jamani, Maria. Bila kusahau, bila kusahau. Hata wa mikolo, kambele la wabewa na tata. Hata wa mikolo, le la wabewa na tata. Hata wa mikolo, le la wabewa na tata. Amani kwa sungufu. Roto kuna wakaribisha kwa ndani jamani. Kwa nje baridi ya kufungua jamani. Amani kwa hilo. Kwa baridi maua. Kijiri. Bila kusahau Mama Joni. Shukola binta ubi. Mama Grasi, bimba devu. Kila mbele mbetuaya. Oge, totoa densi kwa Maria jamani. Oho, mamaisha oe, bilombe, bilombe. Mamaisha bilombe oe. Oge, tuwaya bilombe. Bila kusahau, Jay Zekiu.
Jeze King. Protocol, karibu protocol. Yeah, Maria. Quase uma Madione, de la fortuna. Uma colomba se sutona na que foi nele. Ela é uma boa coisa. Jay the King. Mama Johnny Oil. Rega oi. Um abraço bem de amongo. Maria oi. E cola bem de saída. Mamá, bota na imoci. Olha com o colonga imoci. Zamba pesi. Saibu com o Wanda, jamani.
Papa Bela Jay. Bila Buzao Jay Zekin. Coco Bela Jewe, Mewe Bili Jay. Bili Jay Zamani. Alexo. Amagrace Oe. Grazie Bini di Amore. A Bagoni, Bentiaco, mi saluta la Bagoni. Tu adesso che sono gazzimuto, Vilma Vazio. Tu adesso che sono gazzimuto, Giamani. Ma non ho capito che stavo con Giuliate. Mwenyewe taa ya kutosha. Mama Johnny oye. Hatari sana kwenye ulingo. Ana mpinzani kwa siku ya leo. Anapenda kupingana naye pite mbele tumuone. Maria tunahitaji ulingo wako jamani. Maria sio baridi Maria. Maria sasa huyo. Vunja vikwazo. Mama Joni tumepata mpinzani Mama Joni. Anaingia namba 2. Maria oye. Maria wewe. Bila kusahau Bibi J jamani anawaka. Ibijia na waka jamani. Ina tuambia ni ukweli si ukweli. Kajua ya na mpizani ya ana. Bumi Morogo. Mama Fredo kuna kutaje kwa inje Mama Fredo. Mama Fredo jamani, Mama Fredo. Mama Grace oye. Bili vya mungu. Kikola Bili Saidi. Angazo Moto Bili Mawazo. Maria oye. Bila kusahau Mama Maria jamani. Benjela. Mama Maria Bili Mwanja. Nega oye. Come on.
Toa densi kwa Maria jamani. Toa densi kwa Maria jamani. Maria oye. Nambare gazeki. Mwazeliyo. Nambare gazeki. Toa densi kwa shengazi mutu jamani. Dini mawazo. Mario. Toa densi kwa The King, Bin Mawazo. Lela makambo, lobi makambo. Yale mbio o. Lela bitumba, lobi konswara. Na yo o. Nabo hiko baby, sandoto na batona. Kipola buni saidi jamani. Mavio, nale mbie. Mama brazo. Kende pampana. Baba Johnny, na potato kwa densi moja, Baba Johnny. Madilu System, merci na message oyo grand maître atikele kiyo zaliko interprete. Mengalpe, na kwa babi saboye. Bajen, Baba Johnny kwa oligo jamani. Tufwalia na moto ginaye. Baba Johnny. Kwa zasansi ya responsabilite na la vie. Baba Johnny kwa oligo jamani. Ako vete na suwa mama. Ako vete na suwa mama. Tufwala Johnny saedu. Mama Mernata kwa oligo jamani. Mama Mernata kwa oligo jamani. Mutu oe. Julien Giri Wade. Julien Giri Wade. Alex Juni Profine. Mama Mernata kwa densi jamani. Kwa densi kwa Mama Mernata. Kwa densi kwa Mama Mernata jamani. Kwa densi kwa Mama Mernata jamani. Mama nakaa huyo haitaji mwanga jamani. Mama Mernata haitaji mwanga jamani, mwenyewe anatosha. Maria oyo. Bila kusahau The King J. The King J jamani. The King J. Bila kusahau Baba J cameraman. Bini Alef. Mama Maria oyo. Bila kusahau Bibi J, Bibi J jamani. Sabini William jamani. Sabini William jamani. Basha kwenye ulingo. Kini Jofu. Kipola Bini Saedi jamani. Nambarega oe. Baba Johnny oye. Chipola oye. Piga makofi kwa Chipola jamani. Hatari sana hiyo. Hatari sana hiyo. Chipola oye. Kama umekubali densi kutoka kwa Chipola, piga makofi. Oh,
Mutu, mama Bernetta kwenye ulingo jamani. Tupe densi mama, unawaka mama. Mama Johnny uyo. Tupe densi mama Bernetta oe. Tupe densi mama Bernetta. Wanaeba wagebe wasona inyoke bora ndagama. Iyo mkeri sikwede. Wanaeba wagebe kamani. Wanaeba wagebe wasona inyoke bora ndagama. Zutu ze kingi, zutu ze kingi. Bini wade. Bini wade jamani. Bini eni uyo mama Christine. Mama Christine kwenye ulingo sasa. Wado jamani. Wado anajua kila kitu huyo. Mtoto anawaka jamani. Mtoto anawaka jamani. Roach is the king. Roach is the king. Bila kuzao kwa Mtaramani kwenye Baba Jay. Jay is the king. Bibi mtu kwenye uwanja jamani, bibi mtu kwenye uwanja jamani. Bibi mama Joni. Bibi mtu kwenye uwanja jamani. Kimana anapunga upepo kwa mama Grace. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace kwenye uwanja jamani. Bibi mama Renata. Asante donange tu. Mama Bernetta Zeki. Asante la pasate la. Asante la nage yi. Asante la tasote la. Asante la nage yi. Tangazo mafu bini mawazo. Mtoto anawaka we jamani. Gogo anatangazi mzoro kama nini jamani. Tangazo mutu bini mawazo jamani. Bini mawazo, bini mawazo. Tangazo mutu. Shiboko. Tangazo mutu jamani. Tupe malinga mamu. Ola ye tayo. Shiboko. Shiboko e. Ola bo bene. Ola bo sato tangazo mutu. Natola. Natola, tola busatu. Abenu tunge le mutere jamani, tunge le mutere jamani. Tunga natu lewani uhu, wachawanga jee yatende. Abenu ye, tatuze lele jee ze kingi abenu abenu. Tosha ze kingi kwenye wanja, tosha ze kingi, Junior William. Tosha the king, tosha the king, tosha uyo. Mtoto anawaka. William Oe. Anakuambia mziki hata usimame atoki. Mama Grace. Bini ya Mungu. Rega mnatupa baridi rega.